Mtu wangu, eh? Sasa leo nataka tuongele gospel artist in Kenya. Na wa kwanza ni Bahati tena. Misi nanga shida na Bahati, lakini vile Bahati anakanga ni kama amechanganyikiwa. Hata kuna time alikuwa ametuuliza ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki. Sasa wewe unaandika barua alafu unatuuliza umeandika barua ngapi? Sasa hiyo ni nini? Bangi. Lakini 2020 sasa hii Bahati amevunja rekodi. Sasa hii ameingia kwa Gengeton. Kweli? Eh. Hebu sikia ya kwanza. Mashere taniwa izikierere taniwa. Taniwa. Lakini vile napenda kulia. Hiyo na unfit. Hiyo iko sawa hiyo. Sikia ya pili. Nikiwa na jaja. Baraka zina jaja. Pole. Alafu ya tatu. Adi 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 bambi bambi ka ka bambi bambi ka. Wewe umebambika kweli? Havana. Hata mimi sijabambika. Akiendelea hivi, mimi nitasikiza Bahati Bukuku. Eh. Wa pili ni Wele Pond, Wele Pose. Bwana Mkunaji. Lakini kuna time Bwana Mkunaji alikuwa ametuambia mabinti walinichanganya. Lakini sasa amepata Njiwanjiwa. Lakini mimi narumia njiwa sana. Kweli? Eh. Kwa sababu nimepatana na Bwana Mkunaji. Njiwa already ishaanza kukunwa. Hiyo ni tabia mbaya. Lakini mimi wasanii wa gospel wakiendelea hivi, nyeri nisikiza Akothe ama Mr. Nice. Habana. No. Tafadhali, subscribe.